Anyway, don't mind about my voice. Ndugu pamuku mukanda mukira na news, bad news, horrible news. Yo komando waka accident. Anzi shamwari yawe yakazomushaikira kuchipatara. Asi motikari yakaparara. Ha? Darwadziwa mfunge geti oso niyo komanda mwedati siya we mreo so rest in peace. Ha? Mana mwari bae tishitiza uzo uzo. Nesu atakona panase gini kupaya ni mura mbamchungo fly. Ha? Chipe ima serious marotu. Ini nakato regeza kula nishati zo fly. Mwazi kuna kuna grevu mzo wa mtoe kula 300, 3 wire, mu freeway. Ayo wanishani. Tuna kwa uya wana wa Jeffy Bill manji. Wana wa Jeffy Bill wa utoku mwani. Rimu ya anzi kwa tamba na Miss Charlie. Kata yona posti yo Facebook. Anzi kwa tamba na Miss Charlie kwa chiramu. Umwa uto na tanzi kusa tamba na juice. Nure wana juice. Vinda ujiku mwani. Uchoka ni kwa mwani nonsense. Chip vile kumipo. Nonsense. Guys, nakambo kuze ya nakambo iteri. Ndaka yifu mkizu kwa nasi songu ni zuru pa phone. Tisha ura nyani zuru. Anzi takaenda kumarai ni na nasi songu. Takaenda mpakwe kwa mwamani ni wangunga kwa urai mumpi. Saka nuzi hatu kumushenya mwenu tarutu na nukwa pa mtararo. Saka takashukua kuchijiwa saza ni mfushko. Anzi ndi hati ndika sewa msuando. Tarutu kumtararo kwewe. Ndika sewa msuando. Tarutu kumtararo. Saka mwamani ni wangu anziwa isu uona. Anzi waka turu ndo wanyama yese ya kaisa mrusiru. Taka nyera mwuru wa mrusiru. Kuja kura wiko. Apa mani na kwa hini msa. Wefu kuta kunduru. Wasi kasi tatu mbundu suko mkano. Na nansu na mafichi. Na katu mbundu suko mkano. Kwa mwezi. Saka ni mbaka zasa mfuga zambia. Ficha mbuka chunguru nge za mabedi. Pasina zwa maita kuti ya kuyenda. Ya kuda kupa. Vana wezi mbabu wakakudzira chikarishi. Kungoti oi. Ha? Ziya makarwa. Muna zati ndisaka chitamu suka boras na mwe. Tumbo ti giri 2 minutes. Tumbo tanyarara kuti zi. Tinokurumi za kuneti. Ha? Saka ziya makarwa ma students ya kabudere. Kana juwana mamumpe waka budere. Ha? Ndiwa mashura pa tine time wani. Ziya makarwa yataka itai ziya taka ita suza kore tere mzibabu. Iya sasa nawe vice president mbiti waru mtani suka boras na mwe ne zuma kawesh. Zi taka ngu nyarara. Nenye urango zitaka funda. Educated fools. Munga zanpia picha munga mwamuse ya kututa na nama begi. Kutinda kuenda. Sikawo, mwuchachi. Free all the political activists. Not safe. Ima wana, nye kuna mbamshuko ni funda watu. Are you married? How old are you? Ndaka kuze ima kura munga. Ndaka kuze ya status yangu. Saka mwara mbire mshu ni funda. Munga kutitapa mkano mamangu atiti. Ha? Una hundi suwete sabla ni chapa mkano wa mangu. Una nifunzo unemurumu wako ndipele. Because wano ndizwe nono zia status yangu. Saka pa mwa anga pa wano kwa shini nifunzo wako funga ndaka zuwa na kaipu pae. Pa mwanengo ene murumu haripa stand pae. Pazine hauna kana murumu haripa stand pae. Kundu funzo kana wazi ozo ita zina zu. Ha? Una nifunzo makura mkukuru wa sensa sena. Undi funzo uneta basare. Une kambani rea runo ndipa basa. Undi funzo mfunzo na mbewe. Ha? Do you think living in Germany is a small job? Fanke nini kusitu kwa ndiri uchifamba mstriji ya kweta geeni ya wano kutarisa mkamena menu. Koza, matematiri out numbered. Do you think it's a small job? I live in German for a living. Don't ask me that stupid question again. Mzani bizepa na wani.